hata ukianza ule nani siku hizi yako na nimeona ako na kura nyingi sana. Ule anauza nyoka, bangi. Na unaona kuna bishop yuko hapo na huyu baba Kennedy ndio ako na kura nyingi. Guy, that is bishop ulienda kubaya. Uko nje bishop, rudi kwa kanisa. Bishop. Guy. Bishop. Amekaa miaka 4. 40 years. 40 years bishop. Na leo ametokezea. Na huyu wa bagi akatokezea. Hata ajanyoa bagi, bishop amenyoa na basuti. Huyu amefunga tu kakofia kitu. My friend, look at that. Sasa huyu wa bagi. Nimeangalia nikaona hata Mandela ako na kura.